I can tell you, ukijua Shaikuru ni wapi kutoka hapa, utajua Mungu anaweza kuinua mtu from anywhere. Na kwa hivyo tutarudi, tutaongea mambo mengine. Leo nimuone tu Karonjo. Nilikuwa banana. Nimuamuona. Nimuamuona. Na hivyo kuinukia ndoa maeni. Wangapi atapeleka waoga wote Kenya nzima. Waoga. Sasa wanafanya chuki ndio waende juu. Mungu abariki sana mheshimiwa wape view. And God bless you. Keep strong. My coming here imeonyesha one thing. We are West Kuguso. Wakisia Kalonzo ameongea hapa. Kama hata walikuwa wanampangia jama fulani, huyu hawezi kuguswa. Because mimi ndio king wa maandamano. Naweza kuandamana Githunguri hii Kenya nzima na kuamua hata kabla ya wakati yao kufika. Hatuna ubaya. We just want a democratic nation, a peace-loving nation, inji ambayo wakora wanatupelekwa kwa mahakama, wale ambao wanaleta mbolea goshi, naitoji, waende nyumbani, wasipoenda, it's up to them. We cannot force them, but the people of this republic, the wonderful people of Kenya. Nyinyi Githunguri mko namba moja kwa mazima. You know Githunguri Dairy. Hata nikuja hapa nikanunua ng'ombe nikapeleka pale hata ya maziwa ile pressure. Lakini kule kuna jua kali. Hapa kuna special environment. Kwa hivyo mheshimiwa, congratulations. May God be with you. May God himself be with you and protect you and be with the wonderful people of Githunguri and Kiambu. When I last came to Kiambu hapa wakati wa maandamano, Gachagua alituma watu tukafukuza. Kalonzo mtu akufukuza na tia gasi. Hata polisi wenyewe anaumia. Yule mtu mwenye pesa Kenya hii atakuwa wa kwanza kupeleka mtu nyumbani. Because anaumia. Ushuru. Kwa hivyo we have to tell them the truth. And we do so lovingly. May God bless you. Asante.